kwa shauri wakati ya Tobongulorejo tunaepewa stima. Wakati ingine yote tunashukua ngeta, tunapuguzwa hapa, tunakua nini. Sasa kama saa kama yu kipita hapa kwa kidogo, unaumiswa. Eh? Paka upande, mapikipiki kupanda, anakuambia pikipiki ni 200. Unaona, utatoaje pesa yote, na oo ni asila. Wewe mwenye unarokota wana uchafu kama hii sasa napo beba hivi. Eh? Tulieza kuona hii mwangaza mwaka wa 2017. Na hiyo ni wakati wa uchaguzi wenye Rais Uhuru Kenyatta na mdogo wake deputy. So walipo zuru upande ya Turkana na tukaona ni vizuri Nanok kaweza kutuhakikishia hiyo mwangaza na tukaweza kufurahia kwa siku mbili. So baada ya siku mbili hatujaiona tena hiyo mwangaza. So mimi nashindwa ni wakati wa mgeni akikuja Lodwar ama akizuru upande ya Lodwar nje tunaweza ona mwangaza ama shida ni nini. So tunaomba kabisa serikali ya Lingwa na Mawe. Mpaka hata polisi wako na kazi mingi sana kwa sababu mwizi tu akitoroka hivi akiingia kwa njia ile ndogo ambayo ni giza, huwezi ona tena, anakimbia na anapotea. Kwa hivyo kuna changamoto kwa upande ya giza. National wametusaidia sana na tunashukuru, lakini tunashangaa ni kwa nini county government inashindwa mpaka hata kulipa hiyo token, na tunalipa mpaka ushuru. Ile ushuru ya pesa ambayo tunakatwa wenene wa bona isilipe hiyo nini, bona isilipe hiyo token yetu ambayo tumepewa, ambayo malaiti yenyewe hapa Turkana iko wapi? Ndio inasimwa ambayo inaonesha hapo mwangaza yote paka huku, eh? Una wakati ati nasikia mgeni anakuja, rais fulani anakuja ama MP fulani anakuja ama Raila anakuja ama nani, ndio mnahakisha hiyo light ili waone uweze kutusaidia na iweze kuangalia. Tunaumia sana kama wakaaji wa Turkana, tunapigwa mangeta huko kila mahali, kila kona, kijiji, wapi, tunahitaji mwangaza ili tuweze kutembea na tuweze kuwa huru kama Mr. Uhuru. Sila ndugu yangu, unakuwa wataunia, hakuna mbunge tuko nayo. Eh, kwanza MP, usiongea about MP, ama ni, not MP, na Robert Mheshimiwa, ambao ni MCO hapa Turkana. That's local. Hakuna kitu masima, hakuna. Ona, saa hisi tunapewa tu sima. Hii sima hiko hapa ni ya Kenya Power Lighting. Ya manyumba yao wanajilipia. Na hile mwingine, uwe sinawaka. Masiku zingine napotea. So hizi ma light hatujajua shida hii light ni gani, manake kwa hii muda yote haijetupa mwangaza. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kwa upande ya ma light za kati ya town, itusaidie mwangaza sababu saa hii dima light za nini hizi za county government zenye mea connect na maposta stima hizi hatuoni mwangaza yake. So naomba county isaidie sisi kwa upande ya security light, hatuna hiyo security light. Ini udah. Lene.